waki wako jiwo Nimenaga neke nane kike utare Arauka ukene no kenere ruke Nike no kiena Tayori ya wama Doki anta kueo ni mudo lioke Nederu kakoro wabia kwete kila Tadu utile mudo kiwa natawe Nederu kakoro wabia kwete kila Tadu utile mudo kiwa natawe Nituberege hinyo kumanaja Kwareke kwa muiso wale ono havu Noreke inyone inya wale olene Riumaga kendo kiega giga tora muyo Giga kweo kaga matu ama modore oke Pei olie one onave dole mundo Ike no kiega Kayo lia wama Doke otako eo ne modore oke Tendero kakoro wabia kwe tekila Kio kia le mire musa Ike no kiega Layo lia wama Doke otako eo ni mudo lioke Tendero kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudo kiwa natawe Tendero kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudo kiwa natawe Kido ki uke nini we mwene ole na kio Kiko, wirute uke nagio nikiri ole na kio Ike no kiega, tayo lia wama Doke otako eo ni mudo lioke Tendero kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudo kiwa natawe Tendero kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudo kiwa natawe Ona hidire mainyeriria
Ndiyo ni amare hageria Todo we no we mweni doiria Siagi iro mweoko Ketele amata menya Ewe wakai Ona make gothika No oga kunoka Aune mata olerai Ona matunye Mamenya doke dike kawege Tima kiagai Hanatura ganaru oi Nagetageko Hideo mweiru Penina no como de querer Udeña wa coradimo Wake wakinya Atana irona Samuel Penina gekira Samuel ya getu kamudo Akwa mora gadamaki Ketele amata menya Ewe wakai Ona make gothika No oga kunoka Aune mata olerai Ona matumie Mamenya doke dike kawege Tima kiangai Ayo mayo, masyaraga madha kia jaku iwiroi Kasi nisi kimume nasio na teko makira Ketele amata menya, ewe wakai Ona make gothika, no oga kunoka Aune mata olerai, ona matumie Mamenya doke dike kawege tima kiagai Filisti mamoro lirio uguo makimudia Daudi alio na kibutai Moko inemake nodaigana kumakio ne inya wakoriadu Hili mori alinenele kiolago na kaiga Ketele amata menya Ewe wakai Ona make gothika No oga kunoka Aune mata olerai Ona matumie Mamenya doke dike kawege tima kiagai Menya, poragiro ni mwanake mare ndogo
Nio siya wendo Kasugiri ile muana ke kumumania Wiritu sio Nimi oralita wakwa Rora siya lia kere umatire na mweoko Wege uke Mokatuga iye Tiga gotu erorera toke ninano Tutere idore Miore dajigo Kutuere liege Vechero inege ke Dogia kulia Evira ine Agitida nagayo Makino kagisema Nia nani nani Agedejo Tadurume ya igokona Sia nasi ya kena Sigeti goire sia digua Wege uke Oka tuga iye Tiga goto erorera Toke nina Tutere Yore tajigo Siari, hidiri ama ikisana Marora gasia naona omake uraga Wege uke, muka tuga iye Tiga goto erorera toke nina Tutere idore, yore tajigo Kutuere, yege pechero inege ke Rusia roro ajuda sinero ara Tembia gukila moyo Ayo pego Ya kaini keigea Iretari bithi wago itada kame Ireda Tu ibe moko inimaku Nyarere inisio siya kunigeda Tuite keke Uke Moka tuga iye Tiga goto erorera toke Gedo ke tuma we tolie adome
kwe maudu tagika Hidile opona koke ota wiki weyulia kiulia geke Niku onire mudu wakieka nagethe kio emwene Mudu neto alia kike menyo mwe kumatene na tulaga Kukuthi noi kutire mudu eja na ingoti Kiare nene na dekiare ajolua Yare mudu makinyire siate maigiloto siao Iri ainene pegeri otoro itu nini no kuhua Ikyo na dunyu igiaga muhuli mwedi ya kigune katea Mudu ya doale ya kike menyo mwe kumapene na tulaga Mukuthi noi kutire mudu ejaga ingoti Akilera na kegie, betulo kakionio
kuwa ilia matu magela Tabitha kili ukio ni todo otu giwake Wega ni kamuthino Jehovah, oge tu dhura gedhi
sama na hali alewa ito kila hati gago kugega ona dino kigea kugea na mitangeko nicho isera lia kukai nili ako ahora do ona kugea na jira nicho indiwe jira na gotile wana kwe Shwari kabisa, popote ulipo mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu. Nimerejea katika awamu ya pili nikiwa na mambo mpwito mpwito katika kipindi hiki unachokienzi cha sabuni ya roho. Mimi naitwa kijana mkakamavu Gidenji JD, na siku ya leo tunaangazia yale mambo ambayo huwa yanajitokeza sana sana katika msimu wa Krismasi. Je, kuna jambo ambalo liliwahi kukutendekea ambalo hungetaka liwahi tendeka tena katika maisha yako? Ama kuna jambo ambalo ungekuwa na uwezo ungesema kwamba liwe linakutendekea kila kunapokuja kwa sababu lilikupendeza? Hapo ndipo tupo. Nataka tuzungumziane, uniarifu ni jambo lipi hilo kupitia kwa nambari ya simu yangu ni 0712345678. Niambie ni jambo lipi hilo tuweze kugawana na marafiki. Hello, hapa ni katika sabuni ya roho. Naam, naongea na nani? Kwa majina naitwa Sentrin. Sentrin, uko sehemu gani? Mimi ni mkaji wa Nairobi. Naam, sasa tunaulizaje? Ni kitu gani ambacho huwa kinakupendeza ama kinakuudhi sana wakati wa Krismasi? Kitu kinachoniudhi wakati wa Krismasi ni nauli. Nauli inafanya nini? Wakati wa Krismasi magari ni machache. Naam. Alafu nauli inakuwa ya hali ya juu sana. Inaongezewa bei sana, eh? Inaongezewa bei sana. Kabisa. So, kabisa. Sasa hicho kitu kinaniudhi, maana sina uwezo wa kufika nyumbani kusherehekea na familia yangu na marafiki. Naam. Naam. Asante sana Sentry, nimeshukuru. Asante. Haya. Hapa ni katika sabuni ya roho. Hello. Hello. Naam, naongea na nani mwenzangu? Naongea na Joshua Kingoli. Ehe. Kutoka maeneo ya Machakos. Sasa kakangu, naam, nataka nijue kwamba ni kitu kipi ambacho huwa kinakuudhi zaidi ama kinakupendeza sana wakati wa Christmas? Sasa kuna jambo ambalo unifurahisha ama wakati mwingine kunichukiza. Naam. Yaani mpo pale mnasubiria chapati ipikwe hivi. Naam. Sasa nyinyi hamwezi kushika, manake ukishika utaulizwa. Lakini mtu mzima kule na akili zake anakuja anachukua, lakini yeye haulizwi, anachukua kama mbili hivi. Huyu mtu naye anatoka wapi wakati huo? Sasa yule ni yule mtu amepitia tu pale, lakini sasa anachukua kwa sababu ni mzima. Yeye haulizi. Okay. Hiyo ndio sasa raha ya kuwa mtu mzima basi. Nashukuru sana kakangu, eh? Nashukuru pia. Hebu tusikie maoni ya watu wengine. Haya. Hello, hapa ni sabuni ya roho. Naongea na nani? Ongea na Peshishiro Gadoni. Naam. Uko sehemu gani? Maeneo gani sasa? Niko sehemu ya Mukoroini Nyeri. Aha, sasa tunaulizana hivi, eh? Aha. Ni jambo lipi ambalo huwa linakuudhi sana wakati wa Christmas ama linakupendeza sana? Ungependa tu liwe linatendeka ama ungependa liwahi kutendeka katika maisha yako? Ah, kwanza jambo ambalo huwa linanifurahisha sana wakati wa Christmas ni wakati ambapo kuna mkesha, watu wanajumuika pamoja, wanafurahia kuzaliwa kwa Yesu. Naam. Na wanasherekea kwa maombi, kwa vifijo, kwa furaha. Naam. Hilo ni jambo ambalo ningependa liwe linajirudia kila wakati wa Krismasi. Asanti sana. Aya. Ungependa kumjulia nani hali? Mimi ningetaka kuwajulia marafiki zangu wote. Na niwatakie likizo njema ya Disemba, tunapoingia Disemba. Asanti sana Peshi.
Nimeshukuru sana. Haya haya. Haya, asante. Mimi naitwa Gedenji JD, hapa ni katika sabuni ya roho. Hello. Hello. Naam. Yes, morning. Morning, tunaulizanaje? Ya. Ni jambo lipi ambalo huwa linakuudhi sana wakati wa Krismasi ama linakupendeza sana ungetaka liwe linatendeka kila kunapokucha? Kwangu mimi nikiweza kuongea na wewe. Naam. Ile kitu ambacho huwa kinanifurahisha sana. Ehe. Naweza sema ya kwamba huwa ninatulia, ninakosa kufanya kazi kwa huo muda. Ehe. At least uchovu unaondoka na ninasherehekea pamoja na familia na marafiki. Naam. Lakini jambo linalo niudhi amba ninaona ya kwamba linanisukuma, linanifinyilia. Uh-huh. Especially haswa sisi wanaume. Naam. Tunafinyika sana, tunaumia, manake lazima tununue zawadi mpya mpya kwa wa wetu, watoto. Uh-huh. Sana mavazi mapya. Naam. Unakuta ya kwamba hata wewe mwenyewe hauna, lakini wao wanasisitiza lazima wakue nayo. Kwa hivyo hiyo ndio huwa inani. Ni kweli. Sasa naongea na nani? Unaongea na John Dongo. John Dongo ako sehemu gani? Ako sehemu za Nairobi, mahali panaitwa Westland. Ah, asante sana Ndungu. Ya. Nimeshukuru. Nashukuru pia kuongea na wewe. Haya. Sawa. Ulimwengu tunamoishi umejawa na vitu vya kila sampuli. Vile vile kuna mambo ya kila aina. Kuna yale mema jinsi yalivyo maovu. Binadamu amepewa nguvu na Maulana za kubadilisha baadhi ya mambo katika hali yake wakati ambapo chombo kimekwenda mrama. Hata hivyo, kuna baadhi ya mambo ambayo ni vigumu sana au hata hakuna uwezekano wa kubadilisha hali yenyewe. Na hapo ndipo mtazamaji nataka tuzungumzie. Kuna watu ambao walikuwa makatika hali fulani ya maisha. Kuna wale ambao wanakumbuka mambo ambayo waliwahi kuyatenda, lakini hawawezi kupiga hatua nyingine ya kujitoa katika hali ile. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alikuwa katika ndoa ya kifahari. Walikuwa wanapendana sana na mpenzi wake. Lakini haijulikani kile ambacho kiliwapata. Ndoa ikasambaratika. Mwingine alikuwa na biashara ambayo ilikuwa imemnogea, biashara ambayo ilikuwa imempa mali nyingi. Mali yenyewe ikafilisika. Na sasa unapata kwamba wale watu wanaishi kwenye lile shimo. Hawapigi hatua ya maisha. Tofaa kupiga kauli na kusema kwamba yale ambayo yamepita si ndwele, tuanze kuganga mengine. Kwa sababu ukiishi kwenye kumbukumbu za fikra ya mambo ambayo yaliwahi kutendekea katika maisha yako, bila shaka utaishi kwa simanzi. Utakuwa kwenye biwi la mashaka. Na ujue kwamba hakuna kitu kibaya kama kujitia kwenye jela. Yani unakuwa mfungwa wa maisha yako mwenyewe. Mfungwa wa mambo ambayo yaliwahi kukutendekea pale mwanzoni. Hawezi kupiga hatua ya maisha. Na kwa hivyo utakuwa unaona wengine wanasonga mbele. Wewe unaishi pale pale tu. Hebu tutoke kaburini. Angalia mto. Mto huweza kubeba miti mikubwa, tena hupitia kwenye mawe magumu. Lakini wakati ambapo miti ile au kitu kingine ambacho kilikuwa kimebebwa na maji kinasalia nyuma, maji hayarejei, hayaendei kile kitu, yanasonga mbele. Ni vyema kuwa na imani kwamba yaliyo mbele yako ndiyo muhimu na maya manufaa zaidi kuliko yale ambayo ushayapita. Chukua mfano mwingine wa gari. Kioo cha dereva pale huwa ni kikubwa sana kuliko hata side mirror. Kwa sababu gani? Yale ambayo dereva anayaona mbele yake ndiyo ya muhimu zaidi hata kuliko kile ambacho ashakipita. Ni vyema pia kujua tumetoka wapi, lakini usilemazwe na kitu ambacho hauwezi kukibadilisha. Hoja yangu hapa ni kwamba tusiwe wafungwa wa maisha yetu wenyewe. Maisha ambayo sisi hatuwezi kuyabadilisha. Wacha yapite. Songa mbele, kata kauli. Kuwa mpya tena. Hata nyoka anapokuwa mzee zaidi, anatoa ngozi mpya. Toa ngozi mpya ya maisha yako. Hebu tubadilishe falsafa ya maisha yetu. Azima yetu ya maisha tusije tukaikosa tukiwa safarini. Badilisha hata mtazamo wako. Wacha kuwa na mtazamo hasi wa maisha. Wacha kulemaa mahali pamoja. Kuwa na mtazamo chanya. Ona kwamba yale ambayo yanakujia ndiyo mema kuliko yale ambayo yasha kutendekea. Hapa ni katika fundo la mawaitha. Mimi naitwa kijana mkakamavu Gidenji JD. Na kutakia kila la heri hadi tutakapokutana tena. Kwa heri.
kuna jambo fulani ambalo mimi nawe mzazi ningependa sana tulizungumzie. Pia wewe kaka na dada yangu, naomba usiegemee mbali, manake jambo tunalolizungumzia linakuhusu zaidi. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kila mtu anaona yale ambayo yanatukumba, hasa wakati huu wa janga la corona. Watoto wetu wa kike wanaendelea na kutungwa mimba kila kunapokucha. Ni habari za kusikitisha. Bila shaka tusipochukua tahadhari, tutapatwa na hatari. Kuna siku moja mbu alimpa ruhusa mwanawe aende akazuru ulimwengu. Na katika ziara yake yule kiwavi alikuwa anakutana na viumbe tofauti tofauti. Lakini kiumbe aliyempendeza zaidi alikuwa ni binadamu. Kila alipoenda mahali ambapo binadamu alikuwa, alikuwa anaona anapigiwa makofi, anapigiwa makofi. Nani katika ulimwengu huu hapendi watu ambao wanamshangilia? Kwa hakika hakuna. Furaha ilikuwa riboribo. Alikuwa ashajua kwamba ulimwengu ulikuwa ushamkubali. Alielekea nyumbani akijua ameenda kupigania uhuru wake. Alipofika pale nyumbani, alikuwa na habari njema ya kumwarifu mama yake. Baada ya mama yake kumsikiliza vizuri sana mwanaye, alimpa ilani. Alimwambia, mwanangu, ulipokuwa unaona binadamu anakupigia makofi, sio kukupigia makofi, sio kukushangilia, alikuwa anajaribu kukuua. Sisi na binadamu ni maadui. Na hapo ndipo sisi wazazi tunakosa. Tunakataa kusema ukweli jinsi ulivyo. Ni wajibu wako wewe mzazi kukaa na mwanao, kumsikiliza, vile vile kumpa nasaha. Mwambie kuna mwanaume, na mwanaume atakupenda, lakini sio kila mwanaume ambaye ako na nia nzuri kwa maisha yako. Mwambie kuna wale ambao ni gume gume, hao ni kama yale magari ambayo hupiga mtu dafrao kisha yanamwacha mtu ama mwadhiriwa kwenye mkasa ule. Kuna wale ambao wako na heshima zao. Ako na lengo la kumuoa mwana wako. Usimfiche. Lakini ukiaibika kumpa mwanao masomo ya kimapenzi, elimu ya kimapenzi yani, fedheha nazo zitakufuata unyo unyo kama siafu. Upende usipende. Mwambie achunge kibuyu chake cha asali. Sio kila mtu ambaye anastahili kuchovia chovia pale. Na huo ndio wosia, na hiyo ndio elimu ya maisha. Nawe kaka yangu, sijui nani alikupotosha kwa ujumbe kwamba mtu huwa mwanaume kwa kuwapachika mimba watoto wa watu. Nani alikuambia kila mzinga mwenye asali ni wako? Wewe dadangu, usikubali kulea na ungali unalewa. Nani alikuambia kwamba huu ulimwengu ni wewe wafaa kujaza peke yako? Mbona umwekelee na umtwike mzigo mzazi wako? Masomo bado hujatamatisha. Wajibu gani unajiwekelea? Ngoja, kila jambo liko na wakati wake. Hapa ni katika gurudumu la maisha. Mimi naitwa kijana mkakamavu Gidhiji JD. Na hadi tutakapokutana tena, kwa heri. Ni hayo tu kwa sasa. Shwari kabisa mtazamaji mahali popote ulipo, natumai ubeheri wa afya. Mimi naitwa kijana mkakamavu Gidhiji JD. Bila shaka tuko katika mfuko wa burudani, mahali ambapo mimi nawe huwa tunanenezana, yani tunazungumziana moja kwa moja ili tuweze kusaidiana, manake ulimwengu huu na duniani tunamoishi unahitaji mtu na mwenzake ili waweze kusaidiana katika kubingirisha gurudumu la maisha. Naam, kuna habari ambazo ni habari njema, ama naweza nikasema zinaweza kuwa si njema kwa wengine. Kuna ule ujumbe ambao tulipatiwa na rais jana pale wakati ambapo alikuwa anahutubia wanahabari. Na katika hafla hiyo kuna baadhi ya mambo ama mielekeo ambayo aliweza kuitoa kama mwongozo wetu kama wananchi wa Kenya. Na ni vyema tujue kwamba hata kama tunayo furaha, vile vile ni sharti tuzingatie sheria hasa za barabara. Kwa sababu tunaweza kuwa na furaha nyingi, tukumbuke kwamba haraka haraka haina baraka. Tuzuie ajali za kiholela holela barabarani. Yaani tusiwe na furaha nyingi tukielekea nyumbani, wengine mitaani, halafu tujisahau wenyewe na kuzingatia yale ambayo ni wajibu wetu kuyazingatia. Na ninaona jumbe zenu ni nyingi sana kwenye 2233. Vile vile kuna wale ambao wamenitembelea kwenye ukurasa wangu wa Facebook pale kwa Gidhiji JD, wengine kwa Instagram wananifuata kabisa, halafu kwa Twitter @GidhijiJD. Kumbuka pia mtazamaji, unaweza ukanifuata kwenye channel yangu ya YouTube pale kwa Gidhiji JD. Na nitashukuru unaweza ukafika pale, halafu una like,
una share na mambo mengine kama hayo, na vile vile ukieza kuacha komenti, yani comments pale, nitashukuru. Kwa hivyo nitakuwa ninaongea na baadhi yenu kupitia kwa 0712345678 ili niweze kuzungumziana naye ukiniarifu uko wapi na hisia zako kulingana na mwelekeo ambao tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta. Kabla ya yote tupate kibao chake Diamond Platinumz. Acha nikae kimya na rejea baada ya kumeza mate. Kwa mwiso wale onohavu Noleke inyone inya wale olende Riumaga kendo kiega giga tora mwoyo Niga kweo kaga mato mamodole oke Pei olie one onave dole mwoto Eke no kiega Kaya ole awama Doke otako eo ne mudole oke Tendero kako wabia kwe tekila Kiale mire musa Eke no kiega Kayo lia wama Doke otako eo ni mudole oke Tendero kakoro Wabia kwe tekila Todo gatile mudo ke wanatawe Tendero kakoro Wabia kwe tekila Todo gatile mudo ke wanatawe Kido ke uke nini we mwene ole na kio Kiko, wirute uke nagio nikiri ole na kio Eke no kiega, kai ole awama Doke otako eo ni mudole oke Tendero kakoro wabia kwe tekila Todo gatile mudo uke wanatawe Tendero kakoro wabia kwe tekila Todo gatile mudo uke wanatawe
Hujambo mtazamaji, jina langu ni Gedenji JD na kualika kwenye fundo la mawaitha. Usiwahi kumcheka wala kumhukumu mtu kwa sababu ya mwanzo wake duni. Huwezi ukajua fadhila na neema za Mwenyezi Mungu zinaweza kumfikia siku gani. Ama tuseme kwamba dunia duara, yani ni mzunguko. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kuna wale ambao husema kwamba kila ndege ako na siku yake. Kwa hivyo, ikiwa wewe uko katika hali ambayo unajiweza, basi hiyo ndiyo siku yako. Mwingine hako katika hali ile, ako katika hali nyingine. Na basi haufai kumcheka, haufai kumdunisha wala kumkejeli. Kwa sababu gani? Aliye juu mngojee chini. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Huu ulimwengu mimi huchukulia maisha kama kisima. Twende pale kisimani. Kila tone la maji hutoka kwa wakati wake. Maji yale hayatoki yote kwa pamoja. Kuna tone ambalo litatangulia, lingine litoke baadaye. Ukikataa hayo, chukulia maisha kama kuku. Wakati ambapo kuku ametamia mayai, kuna wale vifaranga ambao wataanguliwa kabla ya wengine. Hawawezi kuanguliwa kwa wakati sawa. Ingawa wote walitamiwa ama mayai yale yalitamiwa wakati mmoja, kuna kifaranga ambaye atatoka pale yaini na mwingine asalie pale. Na hiyo ndiyo hali ya maisha. Kwa hivyo leo wewe ni mkwasi, samahani. Kesho mimi nitakuwa mkwasi. Leo mimi ni mchochole. Hiyo siku nyingine hatujui jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Kwa hivyo dunia haieleweki. Kila mtu amepewa nafasi yake na Mungu. Na hivyo, tunafaa kuheshimu nafasi ambayo kila mmoja wetu ameshikilia. Kwa sababu, hatuwezi kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja, katika hali moja, haiwezekani hapa duniani. Basi, wewe ukiwa mchochole, muheshimu yule ambaye ako nyuma yako, kwa sababu anaelekea pale. Siku moja ni yeye atakuwa mahali ambapo umekaa. Na wewe ukiwa mchochole ama maskini, usimwone wivu aliye kutangulia. Kwa sababu, pia wewe unamhitaji. Hapa duniani, kinyozi hajinyoi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Na haimaanishi kwa sababu mmoja wetu ni tajiri, ati anaweza kila kitu. Haiwezekani. Haimaanishi kwa sababu wewe ni mchochole, ati hakuna kitu unaweza. Kumbuka pia, Mungu anapokupa kilema, hukupa na mwendo wake. Mungu hawezi kunyima kila kitu. Haiwezekani, rafiki yangu. Utapata kwamba, kama hauna mkono, uko na miguu. Na kama hauna mikono wala miguu, basi uko na akili. Na akili ni nywele na kila mtu wako na zake. Basi, kama akili ni nywele na kila mtu wako na zake, tumia akili zako kupata mali. Usikae hivyo hivyo tu mahali pamoja. Haifai, rafiki yangu. Haifai hata kidogo. Halafu pia, ni vizuri tujue hivi. Hapa ulimwenguni tunamoishi, kila mtu akona ni kama mua. Angalia mua. Mua uko na viwango tofauti tofauti. Kuna ule mua ambao umekaribia kule juu, sehemu ya mua ambayo imekaribia pale juu kwa majani. Kuna sehemu nyingine iko pale chini. Wale ambao wamebarikiwa tayari wako katika ile sehemu ya chini, yani pale ambapo kuna utamu. Wewe nawe uko pale juu. Kuna wakati ambapo, jinsi ambavyo wasaa unayoyoma, utajipata uko pale chini. Na kuna wengine tena wako hapo juu yako. Kwa hivyo wewe utakuwa umebarikiwa, utakuwa na neema nyingi kuwapiku wale wenzako. Basi, jikakamue rafiki yangu. Jikune ujipatapo. Usikae tu hivyo hivyo, ukidhani kwamba kila kitu kitakuwa shwari. Ukiwaonea wivu ambao wamekupiku kwa mali, ama wamekupiku kwa hali moja au nyingine. Hivyo ndivyo hali ya maisha ilivyo. Ukiona mtu amebarikiwa, mtambue leo. Kwa sababu pia wewe, utakapofika pale, utataka pia wewe utambuliwe. Nawe, ukitambuliwa, usiringe. Aendapo juu kipunga, hafiki mbinguni. Hapa ni katika fundo la mawaitha. Mimi naitwa kijana mkakamavu Gidenji JD. Bila shaka, hadi tutakapokutana tena, mimi nakuaga. Kwa heri.
taigana ndangetera no muyulio korago na munyaka tokinya teithike yurikanwe nyirenda imunyaka ive tokorago na guai kaini atutumire jira jarie kirathi mwae kya Jehova kiete kata kigamire ineitu kagele mute no kira dimo gitura na mudo itige mura dange tunyokivyo etaigai no aero ni mudo no munyaka ndoke gaero ni mudo imunyaka ive tokora bona guai kaini atotumire jira jaye kira dimo ae kya Jehova kata ke ga mere itu jakuwa ere iru ninyi na Rebeka akie idio kira dimo ke a Esau na ke Esau agitorari mugwemi munyaka otegi wake no hidiria atagwatiria kedu akiagiro ligidhadi wake kiene imunyaka ive tokora wana guai kaini atotumeire jira jarie kirathi mwae kya Jehova kiete kata kigamire ineitu kurana kigatha ugwe wa mudo othe oria wa muretwo ono gikiona dumado etagia ikogwera kana kubatisha kirathi mogitikorago na kaja imunyaka ive tokorago na guai kaini atotumire jira jarie kirathi mwae kya Jehova kata kigamire ineitu kayo karathi miona karega tu kau karea ganyama siya kitando wona tugithere matikio gitu dimo geto kinyetia dividino kana kugia na kiara kuhasira gwito ni kurongoreirio dimo nyaka ive tokora bona guai kaini atotumeire jira jarie kirathi mwae kya Jehova kiete kata kigamire ineitu Thank you.
kuima gekeno Kutura nasi itamu akiwa gojigo Imenaga neke nane kike utare Arauka ukene no kenere ruke Nike no kena Zayori ya wama Yoke otaku eo ni mudori oke Nenderu kakoro wabia kwete kila Todo utile mudu kiwa natawe Kwareke kwa mwiso wale onohavu Noleke inyone inya wale oriende Riumaga kendo kiega giga tora mwoyo Giga kweokaga matwa mamodori oke Pei olie one onave dole mwoto Ike no kiega tayo olia wama Doke otako eo ne mudori oke Tendero kakoro wabia kwe tekila Nekio kiale mire musa Nike no kiega Zayori ya wama Doke otaku eo ni muduri oke Tenderu kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudu kiwa natawe Tenderu kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudu kiwa natawe Kiduki uki nini we mwene ole na kio Kiko, wirute uke nagio nikiri ole nakio Nike no kiega, zayori ya wama Doke otaku eo ni muduri oke Tenderu kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudu kiwa natawe Tenderu kakoro wabia kwete kila Todo gotile mudu kiwa natawe Kiwa natawe